Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatum Albarawa Biruni TV wantuamini wante jina khantarajia kuwani leo mujitu nondele kakheri kafya jisase mujitu leo chondele kakheri kafya na okawesa ni munti chokwambila munti ya kheri na okawesa ni masku chokwambia masku ya kheri kasa wantuamini sa kila mahala wako wamo kawesa ni munti wamo kawesa ni masku na leo leo chiko na abuanu witu menza witu sahibu witu are you single Muhammadu? No single. You are still single? No single. Oh, are you happy? Yes, yes, my friend. Oh, okay. Why always me? I'm single. Okay, yoni kaftan chako bashala talo chiko na boy itu lazi chilazi karka harusi yandua itu. Hey, gema, brother. Okay, ni gema. Thank you, my friend. Oh, chini kuzala leo tarafu harusi jisa imanzo. Harusi wakati skumbilizi spesila habmo elko mambo wa corona corona wantu chizo harusi kwa miskitini. Wantu chado mahala wantu haba tu nafanyoa isa disa weneisa. Walai mbele isa harusi, mashallah, ibashareta, itilatari, bishia movidi, wantu wa basharete, shababu, wantu tawawelo, mashallah, matisho wa mujitu, shukula mujitu, suka mazamani mbe. Okay, Mahamedo, unakuonae harusi zitu zamini na harusi zapa, Mombasa tafauti. Walai zo harusi ziko tafauti, utagemea. Zidu zamini watayo hawanoa kama yuzi mashana maana vilu wado ama dabudera yo hapo mwe jaribile kufana harusi kama yamini Mombasa naniki tumele zombo mashana kama yamini paka chiawetesi chambe mashana harusi haifani izo lakini Mombasa wantu wingi yao tomolo nukonza yao tomolo sini ichu tomolo halwa ichu tomolo tu halwa sefa doa inaye sida ngarani chambe Hendoa nikaha nisuna wadoa halwa po lakini mini suwawe enzele paka kasi zeni waktuwa hane wingi tatatula rimodo la rimbi na utila sami kasi izo dakana iku kitu mini sami kaso zamana sasi kasi izo mungu zabe shifundua dangu zabuni chiwomi tambeo tasa kwa wana dangu zabuni ambu dangu za donio za ziburi yasi chivo lakisa mbeo kutuwa hana yao mini mashana kumina baba na zakuturua baani dande nini zakuturua mashana tambe mbeka makitu mini harusi haikumi ba mashana okay. Karka mini harusi nikaha za mini ishifanyo waka shukulu iyo ina kinenda mbo ibadilishile yo mbo waka shukulu nakuona ina kinenda tumi wakati mwona zo mini wana waka shukulu na kira miskiti wana antu ah na yo waka shukulu fulani mtu na kira miskiti fulani na kusalon mba fulani kwa nikaha niyo ya ibadiliki ya Dakhani ya itu ya mini, dakhani ni hiyo hiyo, ibareta. Tambe, wanru paka loo munti, dakhani ya wa bareto, paka loo munti kizazi yao ni pale pale chiko. Tambe, tangu chindi kutafote wa doa ni ichu. Lakini, Mombasa suwawe adi harusi kuna fijiri na kuna uwa, tangu munti kuna fijiri kuna kiedo, takilo harusi ini. Paka ni masku, tulatu, lakuku janzuwa skizi, ganda zamana kuna atu do. Isa nguwa nzo COVID-19 na nzizo, janzo lockdown na nzizo abomoi, tambe. Lakuja ibadili, lakuja talatulo. Okay, harusi zitu zamini nikaha kashukulu shifanyowa na saane chijozijamu khuraa, shpindi, kado. Apa laki taku jawbizu mwana? Walae mbe mi 2062 wadoa wakitumo nenzele mini makalfei na sita. Nenzele mini nenzele mbasharete. Chulolo nani omarasiye mbasa chulo wakitu sinasikumbuke mwabu chulolo. Hausi mbushu wa mini. Masha ala mbasharete tumbuwe tezezo wakituyo. Tambia harusi kama ya mini punkila mi. Okay. Tambia ibashareta itezeza tambia wakati achi chanzo mini na kafina sita. Okay. Tambia. Shukran shukran Mahamedo boss wetu baradha wetu sabi wetu ndio gembe gembe naye. Hii na mbele pa salamu yao wao. Hapa salamu. Na kwa watu kwa TV Burundi kwa salamu watu wote wenzao wa kuntia mini na kwa salamu. Kwa salamu na mkome Abdikapo salamu na mkome na mbujaza na sijimaza wote wako mini salamu na kuwapa na ambila assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu ni Muhammad Hassan Busu ni Bujaino na sawa shukran shukran go Mr. Nureni njo ando salamu Mr. Nureni igema bekarka Biruni TV igiata Nureni wa gigi igema karka Biruni TV ni gemele asante thank you. Okay, Mr. Nuren na kambilani sawe tarafu wa Kenya nzima merele. Wenei tafauti ya Kenya mahala ingie na Mombasa? Walai Mombasa ni raha. Mombasa ni mzuri. Mombasa alafu number 2 mahala ingine upati maadhini. Lakini Mombasa tapata maadhini kila pembe baada pembe. Okay, isa na kuonai mbe tafauti firka ya Ramadhani Pisio na Ramadhani Nakuyo na tarajianisa?
Walai Ramadhani hasichila silo ya anuma waliko dhikhi shfunzile kadhikhi kazi zito ambazo chuza buibui ambao shfungilila lockdown Saidi na Amina na kuchocho waliko banyani oko iwa ikali lakini disio la mnaili lakini Ramadhani tunatarajia ya kwamba kuwa sura corona barakoa. Okay, isa nakuru nkasizo malash wako shuna kazi kwa ifunzia lockdown yo disai. Lockdown ifanyiza kwa sababu corona iko juu numbani ya ilawoi lakini mi kaufupi nrazile piseka Nairobi, Nairobi paka Mombasa. Okay, isa nakuona kwa Ramadhani hii itakuwa nahtarajia kwa kila chitu itakuwa sura sio? Ramadhani hii insha Allah tunatarajia kwamba kufunga kwa ubora somo zitu kutakabalowa miskiti wazi alhamdulillah Ramadhani ije shukupata tarawehe Ramadhani hii tushfunzile la mnailo lakini kanumbani tukusala kila lakini Ramadhani hii tunatarajia mazuri kitu sura. Okay, Mr. Mureni wakigi sana panani salamu. Nampa manzo wawe nzazilo wawe Mahmud Gigi kama gader wawe nzazilo nampa salamu mubidi muna nae nae lowele yuzi karibu lowele nae nampa salamu nampo alafu mame nae nzazilo Fatima nampa salamu wengine jirani wonte ahli jina kaja menye kaja nampa salamu wonte ahli ka ufupi wonte Jideri na ayo Golandani Nureni wa Amenye nampa salamu Gulateni na ayo nampa salamu Germani Wonte Insha Allah Together Insha Allah. Okay Insha Allah Nureni saya dilo na ini Albarawa Biruni TV Fancy Wonte Tanganambia Siya kasika wanawa morali kawasiha jina mafainsi wantu waminu falata kwa wantu waminu wantu itu waminu wapenda one love Besil gamba if you love Albarawa Biruni TV chwani penzele please do not forget sile waleni kuwani nifanyiliza subscribe na like na share one love I love you and Ramino Nte goodbye.